mtazamaji wa Ngwenje TV ili uweze kujipatia habari mbalimbali, habari zinazokiki hapa nchini Tanzania. Ninafahamu swala la Kidunda. Ni Kidunda ndio. Mlikuwa mnagundana sana mdume pale rafiki. Wawa la Kidunda. Mambo yote ndugu zangu hayawezi yakafanyika siku moja. Tumeanza na changamoto ni nyingi. Tulianza kwanza kwa kutoa elimu bure. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.8 ili watoto wetu wasome bila ada au karo. Paka sasa hivi tuna miaka 2.5 tumefanikiwa. Wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Tukapata changamoto ya madawati. Tukaanza kutengeneza madawati. Na ninawashukuru sana viongozi wa mikoa na wilaya na wakurugenzi. Wakasimamia hili, madawati yamepatikana katika mashule. Bado tuna changamoto ya madarasa. Nalo tutalifanyia kazi. Tumeanza. Tunaelekea kuzuri. Tumeingia kwenye changamoto ya hospitali. Bajeti ya hospitali kwenye mwaka 2015 ilikuwa bilioni 31 kwa ajili ya kununulia madawa. Tumeiongeza sasa hivi ni bilioni 269. Vituo vya afya na hospitali tunaanza kuzijenga. Kwenye bajeti ya mwaka huu wabunge wanafahamu tumetenga pesa bilioni 104 kwa ajili ya kujenga hospitali za wilaya 67 katika nchi. Lakini tumeshamaliza kukarabati vituo vya afya 208 ambavyo vitakuwa vinatoa huduma pamoja na kufanya operesheni. Hivi si vitu vidogo zangu. Tunafanya kwa ajili ya kufanya mabadiliko na kutengeneza Tanzania mpya. Kwenye masuala ya umeme, huwezi ukawa na viwanda wakati bei ya umeme iko juu, lakini na umeme wenyewe haupatikani. Tumeamua kuanza kujenga Stiglas Board ambayo itatoa megawatts 4,100 za umeme ili ziweze kusaidiana na umeme unaotolewa Kidatu, Mtera na sehemu zingine. Tupate megawatts za kutosha, na nina uhakika tukipata za kutosha viwanda vyetu vitaendelea kupata umeme wa kutosha, na inawezekana tunaweza hata tukaanza kufikiria namna ya kushusha bei ya umeme. Usipokuwa na umeme wa kutosha, huwezi kufikiria hata namna ya kushusha. Nina uhakika tukiwa na umeme wa kutosha wa kutumia hydroelectric power, tukatumia na gesi yetu, tukatumia na makaa ya mawe, tutafika mahali ambapo swala la umeme halitakuwa tatizo katika nchi yetu. Lakini ili kusudi uwe na umeme wa Stiglas Board, unahitaji uwekezaji wa pesa za kutosha. Kwa hiyo makusanyo tunayoyatengeneza ndio mengine tunayapeleka kwenye standard gauge, ujenzi wa reli, nyingine tunazipeleka kwenye Stiglas Board, nyingine tunanunua ndege ili swala la utalii nalo tuweze kwenda juu. Tunafanya haya yote kwa ajili ya kuboresha maisha ya Watanzania na Watanzania wa kawaida. Tumeimarisha swala la ufisadi, namna ya kupiga vita. Mnafahamu wote ndugu zangu wa Morogoro kwamba wakati tunaingia palikuwa na wafanyakazi hewa 20,000. Palikuwa na wafanyakazi ambao hawakuwa na vyeti, wengine hawajasoma kabisa, wanasoma wana degree 14,000. Hawa wote walikuwa wanalipwa mishahara kila mwezi, na mishahara hii ilikuwa inatoka kwa watu maskini. Tunawalipa wafanyakazi hewa 20,000, watumishi wasio na qualification 14,000. Baada ya kuwatoa, na ndio maana mlisikia kelele hivi, watu walitaka tuendelee tu kuwalipa watumishi hewa ambao hawako. Unakuwa na ofisa moja anaandika watumishi hewa wake 6, wanakuwa wanalipwa mishahara. Kama alikuwa anaitwa John Joseph, anaitwa Joseph John au Joseph Magufuli John, mpaka wanafika 6 wanafunguliwa account. Huyo mtumishi mmoja ndiye anakuwa anakwenda kuchukua hiyo mitumishi ya wafanyakazi hewa.
Ndivyo tulivyokuwa tunachezewa kwa Tanzania. Kwa miaka mingi wamefanya hivyo. Na ndio maana nilipoanza kuwafuta wamenungunika kwa sababu walikuwa wanazoea hela za watu. Unakuta mtumishi mmoja anakula fedha za watumishi hewa 10. Na hao ndio maana wanasema vyuma vimebana, vimewabana kweli kweli. Ukiwa na watumishi hewa 10, unategemea vyuma vitakubana? Sasa walikuwa 20,000. Na ndio maana kwa mwezi tulikuwa tunatumia bilioni 777 kulipa watumishi. Tulipowatoa watumishi hewa na watumishi feki ambao hawana qualification, sasa tunalipa bilioni 550 kwa mwezi. Na tumekuja kugundua tulivyokuwa na watumishi hewa na watumishi feki walikuwa wamebana nafasi za watumishi halali. Ajira zilikuwa zimesimama. Watoto wetu wanamaliza shule wenye qualification hawawezi kuajiriwa kwa sababu wamekaa watumishi hewa na watumishi feki. Baada ya kuwatoa, tumetengeneza ajira 52,000 na ndizo tumezitangaza kwa ajili ya kuajiri watoto wetu. Ulikuwa unafikiri una madaktari wa kutosha, kumbe wengine ni feki. Unafikiri una walimu wa kutosha, kumbe wengine ni hewa. Tumewatoa na ndio maana tumeanza kutangaza nafasi kwa walimu. Mpaka sasa hivi tumeshaajiri walimu wapya 6,500, madaktari na manesi mpaka sasa hivi 3,700 na kitu. Tunaendelea kutangaza hizo nafasi. Tunataka nafasi zote 52,000 za waajiriwa wapya waweze kuajiriwa serikalini. Na hii limewezekana tu baada ya kuwafuta watumishi hewa, watumishi ambao hawana qualification, tumeweka watu ambao wana qualification. Na huu ndio mwelekeo mpya. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu katika maeneo yao, kama bado wana watumishi hewa au watumishi wasio na qualification fake, wawatoe haraka, kwa sababu katika siku za usoni tutakapowagundua kwenye sehemu yako una watumishi wa namna hiyo, ujue na wewe unaondoka. Tunataka tuwe na watumishi wa kweli, wapate hela ya kweli na ni kwa manufaa ya kweli. Kwa taarifa hizi ndio tumefikia tamati. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV1 na kutufollow Instagram na kutembelea Twitter Ngwenje TV1.